Hello, so let's avoid use of cough syrups in the treatment of coughs and flu for our babies. It's not recommended. Yaani tuache kutumia cough syrup ili kutibu homa na kukohoa kwa watoto wetu. Kuna njia ambazo pale nyumbani unaweza anza kabla kukimbilia dawa. Ya kwanza, mchemshie maji ya ndimu, acha akunywe. Na kama amepitisha miaka 2 unaweza ongeza asali. Hii inasaidia pia, inaongeza vitamin C, yani ile ambayo inakinga kutokana na magonjwa kama homa. Sawa sawa. Pia unaweza anza steaming, yani maji moto kwa karai ama kwa ndoo mfunikie. Hiyo steam pia inaweza saidia sana. Inafungua mapua, inasaidia koo. Sawa sawa. Na ikizidi baada ya siku 2-3 ni vyema peleka mtoto hospitalini, wacha asikizwe kifua ili tuweze kujua kama ni homa ya kawaida ama kuna infection ambayo imeingia kwa kifua. Sawa sawa. So kama kuna swali kutokana na hii topic ya leo, drop your question pale kwa comment section. Asante.